Majina naitwa Hilary Bore. Mimi ni mkaaji wa Belgut. Na sisi watu wa Belgut tumeamua hivi. Tuko nyuma ya mjumbe wetu Nelson Koech Songo. Tunamsupport huyo Gachagua aende nyumbani. Hatuwezi kila siku rais wetu wa Jamhuri ya Kenya anaanza kuhubiri amani, lakini deputy wake anaanza kuhubiri kutawanya wa Kenya. Sisi leo hapa Belgut tumesema na tutatishwa. Rigiji must go home. For this Kenya to have peace, tunasema Rigiji utaenda nyumbani. Na nataka nimwambie bwana Rigiji, uende unaenda bwana. Hatutakupembeleza. Hatutaki Kenya tena irudishwe mahali tulitoka, mahali pa vita. Wewe tumesikia kila mara unaongea juu ya ati milima, milima. Hata sisi hapa watu wa Belgut, hapa Kericho, sisi tuko na mamilima bwana. Mbona unaongea tu mamilima ya huko ni ya huko central? Hata sisi hapa Kericho tuko na mamilima. Sisi wakwambia bwana Rigiji, hii haujapangiwa, ni wewe umejikata na kisu. Na sisi watu wa Belgut tuko nyuma ya Nelson Koech Songo na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Uenda nyumbani bwana, unaenda. Start packing and go.